Pendekezo la kampuni ya Adani kuchukua usimamizi wa angatua ya ndege ya JKIA kiendelea kuzua joto na sasa kupelekea makataa ya mgomo kutoka kwa wafanyakazi katika angatua hiyo. Wataalamu wanasema kuwa ipo haja ya kupunguza semi za kisiasa na kuelewa vizuri pendekezo hilo na jinsi ambavyo taifa litafaidika zaidi. Ibrahim Karanja alizungumza na mmoja wao na kuandaa taarifa ifuatayo. Kulingana na Leonard Kafafa, mtaalamu wa masuala hayo ya rasilimali za ndege na anga, ingekuwa bora kuwa badala ya kulikemea pendekezo hilo kwa jumla, taifa lingetetea kuimarishwa kwa vipengee ili kufanya Kenya kunufaika kinyume na ilivyo kwa sasa, pendekezo linapoonekana kunufaisha Adani pekee. Building is a matter of is a matter of when, not if. It must be done. If we don't build a new airport and terminal building, we might just as well shut the airport and cede our business to competitors within the region. We must build. How we build, of course, now is the question, whether we get the best deal out of this. Kulingana naye, vipengee vinavyofanya Kenya kupoteza iwapo itakubaliana na pendekezo hilo lilivyo kwa sasa ni pamoja na holding an 18% stake in perpetuity is actually where we have reservations, because it looks like it's giving I too much. Because why would we want to do that? I mean, Adani should come develop the facility and then after 20 or 30 years hand it over to the government. Other reservation I think I would also have about the Adani proposal again. From what I've seen of the proposal, we're only going to get development of the airports, taxiways, the terminal building, but we're not going to get a brand new airport, which is what we really need as well. We're not going to get a brand new runway, and we really need that runway. Hivyo basi akipendekeza hivyo virekebishwe, lau sivyo, Kafafa anasema Kenya itangaze wazi maombi mengine kutoka kwa wawekezaji wengine ili kubaini ni mwekezaji yupi mwingine atayetoa pendekezo linalofaidi Kenya mno. Kwamba uwanja wa ndege wa JKIA ni uwanja uliopitwa na wakati, hakuna shauku. Na ni wazi kwamba unahitaji rasilimali chungu nzima kuimarishwa na kufanya kuwa uwanja wa kisasa na wenye uwezo wa kushindana kibiashara na angatua zingine kama ile ya kimataifa ya Bole iliyo Addis Ababa, Ethiopia. The facilities are now really constrained. Vile vile ni wazi kuwa katika hali yake ya kifedha sasa hivi, Kenya isiweze kutafuta kima cha bilioni $2 za Kimarekani ndani kwa ndani ili kuimarisha uwanja huo. Na wala sio chaguo kwa Kenya kukopa pesa hizo, hivyo taifa haliwezi kukwepa kutafuta mwekezaji katika mpango wa ushirikiano wa taasisi za umma na wawekezaji binafsi maarufu PPP. Ibrahim Karanja, NTV. Tuelekee kwenye kaunti ya Meru.